Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba watu wengi sana wanapanga mikakati ya kuelekea katika mafanikio au katika vitu wanavyopenda kufanikisha kila mwezi wa kwanza wa kila mwaka. Lakini mimi ningependa nikwambie hivi, huu ni mwezi wa kumi na tumekuwa tukiongelea mada ya kukua kimkakati kuelekea mafanikio yako. Na kabla hatujaanza, ningependa kusikia kutoka kwako. Kipindi gani wewe unapenda kuandaa malengo yako na kuanza kujipanga na ile mikakati ya namna utakavyofanikisha malengo yako ama ndoto zako? Hello, kwa majina naitwa Jennifer, ni holistic life coach. Na kabla hatujaanza, ningependa kukuambia kwamba ziko baadhi ya video hapa ambazo tumekuwa tukiongelea hii mada ya kukua kimkakati kuelekea mafanikio yako. Tumeongea kwa lugha ya Kiingereza, kama ungependa kusikiliza ninakukaribisha utizama hapo kwenye video ambazo tuko nazo, utapata kuziona. Kwa hiyo katika video hii nakwenda kukupa hatua tano ama vitu vitano muhimu ambavyo hii ni katika fikra zangu. Sio kwamba hizi ndo hizi na hivi ndo hivi. Hii ni katika chambuzi zangu mimi, katika kutafuta kwangu mimi, na hivi ni vitu vitano ambavyo hata personally vimenisaidia. Kwa hiyo nahisi na wewe vinaweza kukusaidia. Kitu cha kwanza, utambuzi binafsi. Utambuzi binafsi. Kujitambua wewe ni nani. Unajua hili swali huwa ni zuri sana. Watu wengi sana huwa tunashindwa kulijibu hili swali. Utakuta mtu akikuuliza wewe ni nani, utasema mimi ni Jennifer. Nimezaliwa Bukoba, wapi huko, sio nimetokea wapi, baba yangu fulani fulani. Watu tunakosea sana kujibu hili swali. Wewe ni zaidi ya hapo. Wewe ni zaidi ya umezaliwa wapi, baba yako wa hapa duniani ni nani, ni zaidi ya hapo. Utambuzi wako binafsi ni utambuzi wa kila kitu kilicho ndani mwako na kila ulivyo wewe, kwa namna gani kinafanya kazi, namna gani kinatakiwa kuishi na kuadapti katika dunia hii na au katika mazingira yoyote uliyojikuta. Ni vizuri sana kujua tamaduni zako ni nini. Kuna vitu ambavyo huwa vinakugai, vinakuongoza. Hapo ndo utakuta kuna tamaduni, kuna mila, kuna desturi, lakini kuna kitu kinaitwa values. Sitaki kusema thamani kwa sababu Kiswahili chake sidhani kama kitakupa ile maana. Ila values ni vitu vile ambavyo, kama niseme characteristics zako. Na mtu naomba nisaidie kwenye comment hapa kuelezea hii sentence vizuri. Kuna vitu ambavyo vinakutambulisha. Yaani hata watu wakikutizama, mtu akikutizama, saa ingine unaweza ukao unaongea tu ni katika hali ya kawaida, lakini mtu akakutizama, kuna vitu vile ambavyo vina unasomeka. Kuna namna unavyocheka. Kuna namna unavyoongea. Kuna namna unavyojiposition, unavyokaa. Kuna namna unavyovaa mavazi yako. Sauti yako katika kila nyakati au katika kila sehemu, mtu anaweza kukutambua wewe ni mtu wa aina gani. Swali ni kwamba wewe unajitambua? Unajua ni mtu wa aina gani? Wewe vitu ulivyonavyo akili yako unatambua inafanyaje kazi kusupport wewe katika maisha yako hapa ya hapa duniani? Unatambua katika familia yako kuna vitu gani ambavyo ni vya msingi sana ambavyo vinakushikilia wewe katika kuendelea kukua au kuporomoka? Unatambua ni nani aliyekuleta hapa duniani mbali na wazazi? Unatambua kwamba kwa upana zaidi kwamba ulitokea sehemu nyingine tofauti mbali na hapa? Unaelewa hiyo kitu? Umejitafuta wewe kujua wewe
unatakiwa kuishi vipi hapa duniani. Ni somo pana sana, utambuzi binafsi. Lakini, usife moyo, kama unafikiri haujajitambua na ungependa kujua zaidi kuhusu hii topic, niko hapa nitakuwa ni mtu wako sahihi wa kukusaidia katika hilo. Kwa hiyo usiache kuniandikia, unaweza kunitumia DM ama weka comment hapa, nitakujibu na nitakuambia ni namna gani ama unaweza kupata hili somo na wapi unaweza kulipata. Hatua ya pili. Tambua kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Nini kusudi lako? Nini kusudi la Mungu juu ya maisha yako? Kwa Kiingereza utasema discover your purpose. Naomba usiwaze kwa namna nyingine tofauti. Kwa sababu napenda nikwambie hivi, rafiki yangu. Kama unadhani utaishi hapa duniani na ufanikiwe, mafanikio, ili itakuwa ni somo jingine nikiliingiza. Kuna watu wanaweza kusema fulani amefanikiwa hivi. Kuna mafanikio na kuna mafanikio ya kweli. Achaneni na mafanikio mengine ya tunayoyaona na tunayoyajua na tuliozoea labda kuona. Mafanikio ya kweli ni yale unapokuwa unafanya vitu vinavyoacha amani moyoni mwako na vinakupa amani moyoni mwako. Hauwi na mashaka mashaka na zile regrets na kujuta juta na nini. Hayo ndiyo mafanikio ya kweli. Mafanikio ya kweli haimaanishi amount ya money, ya pesa unayokuwa unapata, ama amount ya influence. Of course, ni baadhi ya vitambulizi au vitu vinavyoonesha kwamba vinavyotambulisha mafanikio, lakini sio vitu maalum kusema kwamba mpaka upate hivi ndio mafanikio. Hapana. Mafanikio ni ndani ya ni kiasi gani unafurahia kuishi ama kuwepo kwako hapa duniani. Hayo ndio mafanikio ya kweli. Sasa katika kutambua kusudi la Mungu juu yako wewe, ukishatambua ni nini kusudi la Mungu juu ya maisha yako, hiyo ndio kazi pekee. Maana ni kusudi la Mungu ndio kazi yako iliyokuleta hapa duniani. Na ukifanya ile kazi ambayo hautoitafuta nje, hiyo kazi ama kusudi siku zote huwa liko ndani. Ila ndio maana watu nasema discover your purpose. Ile kusudi ni unatakiwa tu ulitambue. Yani utambue tu, ifike mahala ulitambue kwamba ni hili. Halitafutu nje. Liko ndani mwako. Kwa hiyo unalipataje? Unalitambuaje? Pia hilo ni bado ni somo kubwa. Ukihitaji pia kulitambua hili somo na ni namna gani unaweza kulipata, usisite kunitumia email, kunipigia simu, kuni DM kwa Instagram ama weka komenti yako hapa. Nitakufuata, nitakujibu, nitakusaidia kwa namna vile nitakavyoweza. Hatua namba 3. Tambua ni vitu gani ni muhimu kwako ama ndani ya maisha yako. Umekwisha tambua kusudi lako la Mungu juu yako hapa maishani ni nini? Ambayo niseme labda ushatambua kwamba hiyo ndio kusudi, kwa hiyo wewe ndio kazi yako unayotakiwa kufanya hapa duniani. Sasa unafikia vipi ama unatimiza vipi hilo kusudi la Mungu katika maisha yako? Ndipo utakapotambua umuhimu wa kuchagua vitu ambavyo ni muhimu na kukaa katika mstari wa vile vitu ambavyo unahitaji kufanya ili ufike katika lengo lako ama ufike katika lile kusudi la Mungu alilokuwekea hapa duniani. Na huo ndio muda ambao kuna baadhi ya marafiki utabidi uache, kuna baadhi ya vitu unavyovifanya itabidi uache, kuna namna unavyojiweka itabidi uache. Hautakuwa kila mtu wa kila mtu. Sasa unabidi uchague. Na hapo ni kipindi ambacho kidogo huwa ni kigumu. Kwa sababu watu wataanza kusema amebadilika. Na ni kweli umebadilika. Na shangaga sana watu wanakasirika mtu anaposema amebadilika. In fact, unatakiwa ufurahi.
Kwa sababu kama watu wa nje wamenotice kwamba umebadilika, inabidi ujipigie makofi kwamba kumbe zimeanza kuonekana nje. Kwa sababu ni kweli umebadilika. Wewe kama ulikuwa una entertain topiki zangu nazo kuja na kupa hapa stories za kuongelea watu, unacheka unapo. Sasa hivi hauzifurahi tena, ajipigie makofi. Umesonga. Kwa sababu hiyo ni moja level ya maturity. Ya ukuaji kweli. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya hautofanya tena. Habari za kukaa kuongelea mambo ya watu wakati wewe la kwako ujalianza. Utapata tena huo muda. Mtu akikwambia amebadilika, sema asante, ninajua kwamba nimebadilika. Na usiumbishwe tena. Kaa katika muda wako, kaa katika lengo lako, kaa katika kusudi lako. Ushauri wa mtu unaohitaji na maoni unayoyahitaji na mdomo unaohitaji kila siku uzungumze juu yako ni mdomo wa Mungu peke yake. Kama wewe ni mtu wa dini, fuata maandiko. Hiyo ndio lugha Mungu anayotumia kuongea na wewe. Huyo ndiye mtu unayetakiwa kusikia kila siku ya Mungu anakuambia nini juu ya siku yako particularly. Kila siku unatakiwa upate maelekezo ya kuelekea lile kusudi lako, kwa sababu nakwambia hivi, kusudi lako haukujipa mwenyewe, hawakukupa wazazi wako, amekupa aliyekuumba akakuweka ndani ya tumbo la mamako. Kwa hiyo umepewa na Mungu. Na wewe kulifikia, lazima uconsult ama ucontact yule mtu aliyekupa. Mbali na hapo hautajua hilo kusudi linatumika vipi, linafanyika vipi, linatakiwa kufunguka lini, linatakiwa kuanza kutumika lini katika hii dunia. Hizo details zote utazipata kwa aliyekupa. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa sana kwa kutulia. Achana na maneno ya watu. Kaa katika kusudi lako. Aya, hatua namba 4. Achana na kitu kinaitwa uoga. Usiogope kujaribu kitu. Usiogope kuanguka. Usiogope maneno ya watu. Usijiogope wewe mwenyewe. Usijione huruma kujaribisha kitu kipya ama kufanya jambo jipya ambalo perhaps dunia inayokuzunguka ama jamii inayokuzunguka haijawahi kukutana na kitu kama hicho. As long as unakaa katika mstari wako, unatambua kusudi lako ni nini, jaribu. Jiruhusu na jipe nafasi ya kujaribu vitu vipya. Usiogope. Maneno yote yatakuwepo. Uzuri utakubaliana na mimi kwamba katika hii dunia wewe ufanye mazuri, utasemwa. Ufanye mabaya, utasemwa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitafanya. Na wote na kweli tunasema. At one point ama nyingine, wewe mwenye unaweza ukajua umeshasema watu wangapi. Kwa hiyo sasa kusema watu ama watu kukusema kina kushangaza nini? Wakati wewe, umesha kuwa pia mmoja wapo wa kusema wengine. Kwa hiyo hakuna kipya. Ila ninachotaka ni kuambie, katika hii dunia pia shetani anapokuaga amegundua kwamba umegundua lengo lako ni nini. Asa hiyo ni kitu kimoja, ni vita moja kubwa sana. Kwa sababu hapendi. Shetani yuko anafuraha sana. Wewe lengo lako Mungu, kitu alichokiweka ndani mwako, kitu alichokiweka wewe Mungu ndani mwako ni kuwa labda muuguzi kusaidia watu. Lakini sasa hivi uko unafanya biashara yako ya juice. Na naisu unapata pesa. Shetani atapiga makofi kwa sababu anajua kwamba hata upate pesa za aina gani katika hilo, wewe kama unaishi kwenye kusudi ambalo ni tofauti na Mungu alilokuwekea hapa duniani, ndugu yangu, bado sio mafanikio. Hapo unaweza ukao umekaa umetulia, hakuna vita vya hapa na pale. Unatulia tu, una relax. Lakini moyoni huwa unajisikia kwamba unafanya, unapata pesa, umefanikiwa, lakini you're not happy. Ni kwa sababu uko katika kusudi tofauti. Umekaa katika kiti ambacho sio chako. Shetani hapo hana shida na wewe. Shida inakuja pale unapokuwa umekaa kwenye kiti chako.
Ndio maana nakwambia hivi, usiogope. Usiogope. Kwa sababu vita vitakuja. Hapa siwezi nikaku, yani siwezi nikaikoti kwa sukari yote. Yani siwezi hata nikainanili. Hii inabidi uipate as raw as it is. Utapigwa. Ila utashinda kwa sababu hiyo kitu anachokipiga sio cha kwako. Wewe umepewa, umeaminiwa, umethaminiwa na Mungu, ukapewa hicho kitu. Lakini mlinzi wa hicho kitu ni yeye aliyekupa. Ndio maana nakwambia usiogope chochote. Wakati tunatambaa, wakati tunajifunza kutembea, usingeweza kutembea kama usingechukua ile hatua yako ya kwanza ya kunyanyuka na ukaanguka. Usingeweza kutembea. Ya tano na ya mwisho. Jifunze kutokana na makosa yako. Makosa ni moja kati ya kitu ambazo, niseme ni ngazi. Ngazi, unajua katika makuzi ya mtoto, kwa mfano niseme kama mtoto anavyokuwa anatambaa. Sisi binadamu, sisi wenyewe, jichukulie mfano tulikotoka. Ungekuwa ulio, kama tungeogopa kuanguka. Hata katika kula chakula, wakati tunajifunza hata kula chakula. Ile unanyanyua chakula vinamwagika vyote chini, unaishia kula kitu kidogo. Lakini haukuacha, uliendelea, ndio maana sasa hivi unaweza kula vizuri na mikono ama kutumia vijiko vyako. Kwa hiyo katika kila kitu, unapofika hatua ya kukua, kuna vitu ambavyo vitakufanya wewe, kwa sababu unaanza kupanua akili, yani wewe mwenyewe na namna yako ya kuwaza na kufikiria inaanza kuwa pana. Kwa hiyo lazima ufeel uncomfortable, lakini hiyo hali isikutishe. Na utafanya makosa, kwa sababu kama unajaribu kufanya kitu ambacho ni kama hiyo. Wangapi mliwahi kujifunza kuendesha baiskeli ama pikipiki? Kwa mfano kama mimi ninazo alama za kutosha tu. Lakini ukijitoa kujifunza, utajua. Usiogope kuanguka. Kama kule unataka kufanikisha, kukua, kutoka daraja moja kwenda jingine, kuna vitu lazima ujiachie. Kuna namna ambavyo unabidi ujiweke tayari. Ila ukianguka, uinuke. Ukianguka, lazima ujifunze. Jiruhusu, jiulize, haya, nimepita hii njia nikaanguka. Au niseme, kwa mfano, nitoe mfano mmoja mzuri, umepotea njia. Unatoka nyumbani kwako unaenda mahala. Hivi ukipotea, huo unageuza, unarudi tena ile njia, unarudi nyumbani ili usipotee tena. Ama huo unatafuta msaada. Either utamuuliza mtu, jamani, nilikuwa naelekea mahala hapa hivi na hivi. Ama nakitafuta hiki na hiki na hiki. Nimefika hapa lakini sijaelewa. Tutatafuta mwongozo. Ndivo ilivo katika maisha. Lazima uulize. Kuna mahala jiruhusu. Jiruhusu wewe. Kwamba ruhusu watu wakushike mkono. Ruhusu watu wakuinue. Hii dunia ndivo ilivo. Hakuna kitu ambacho utakifanya wewe peke yako. Tunategemea na wote. Usiogope kuuliza. Usiogope, usione aibu kushindwa, kuanguka. Hautakuwa wa kwanza kuanguka na hautakuwa mwisho kuanguka. Na pengine hilo anguko lako halitakuwa la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukapata la pili, la tatu, ila ni namna gani umejiseti kutokuruhusu haya maanguko ama makosa ambayo wamefanya ya kurudishe chini kukudidimiza. Na pia usifungue milango ya watu wa nje kukudidimiza kutokana na makosa yako. Mimi naomba niishie hapo kwa leo. Natumaini umepata kitu. Na kama umependa video hii ama umependa mada hizi, tafadhali usiache kuniambia kwenye comment hapa. Pia usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo. Ukisubscribe na kubofya button hiyo, kengele hiyo, itakusaidia kupata zile utafahamishwa kila tunapoweka video mpya. Lakini pia kama unaona hii video imekufunza kitu ama umeipenda kwa namna moja ama nyingine, tunakuomba usiache kusambaza kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asante sana kwa kuangalia video hii na nitakuona siku nyingine.